Wewe imekuwaje umeingia ndani bila ruhusa yangu? Yaani mimi leo naongea na Manyanya kukujibaiba. Yaani leo Manyanya unashindwa kuongea na mimi kwa sababu eti ya mwanamke mwingine. Unajua nini Manyanya? Mimi natamani hii ingekuwa ndoto. Yaani niwe naota. Na ningeamka ningekemea kama sio kusali na kufunga kwa sababu ni ndoto ambayo inatisha na kuogopesha. Unajua kuna wakati nakumbuka since day one ambayo uliniapproach, ukaniambia kwamba unanipenda, ukaingia kwenye maisha yangu. Manyanya, wewe ndio umenifanya niajue mapenzi. Wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza. Inanitesa mno. Unajua nilipofikia, sioni mwanga, sioni ndoto, sioni future, naona kiza. Kadri ninavyojaribu kupapasa sioni hata wao. Yaani hata ule uafadhali sioni. Manyanya, mimi niliamini tutakuja kutengana. Niliamini. Lakini sio kutenganishwa na mwanamke. Niliamini kifo tukitakacho tutenganisha. Ngoja tu nikwambie ukweli. Na naamini unajua. Manyanya, mimi siwezi bila wewe. Nilichagua wewe katika wote. Nilisema Violet, mimi ni wa Manyanya na nimemaliza. Ngoja nikwambie Manyanya. Mimi naamini mimi ndo mwanamke pekee ambaye nilikupenda kweli. Kwa sababu hata sasa hivi mtu akiniuliza nilikupendea nini wewe, sijui. Sijui hata nilikupendea nini. Kwa hiyo nilikupenda bila sababu. Kwangu nilichukulia kama zawadi. Mungu aliamua kunipa. Yaani ni kama Mungu aliamua kunipa Manyanya. Wewe wa kwangu. Basi. Manyanya, mimi nipo. Wakati wowote, saa yoyote, utakapojisikia na umuhimu kwenye maisha yako unanihitaji, nipo. Nakusubiri. Okay. By the way, sorry. Mimi sikuja kwa ajili ya kukuharibia siku yako. Nilikuja kukuaga. Kweli. Uko sawa kweli? Mbona kama uko sawa? Okay. Au kuna mtu amekukela? Unajua mimi sipendi mtu akukwaze. Mimi na mwanangu tunakutegemea sana. Aya, kama kweli uko sawa na mimi sijakukera na hakuna mtu yoyote alokukera, nipige busu msafirisho ili mimi niamini kama mimi ndo mke wako pekee kuliko wanawake wote duniani. Aya, nisafirishe.